watu wakano, viongozi wakano na wafanye biashara kukuomba utusikize katika mambo ambayo tutakwambia hivi leo. Tumepata habari ambayo imesema ya kwamba kuna mpango ambao uko wa kuangusha serikali ambayo ilichaguliwa na wananchi wote wa Kenya, na vile vile waliochagua president wa Kenya. Sisi tuko tayari kabisa kabisa, na kwa hivyo msije mkababaika mkisikia kikoke kama kiko natachio right kila ng'ombe inywe nguo. Nasema ng'ombe, lakini ng'ombe tu anatia mdomoni na kunywa maji. Na kama mjuavyo, serikali macho yake mengi, macho yake inaona mbalimbali, hata kule mlalako mefunguni ya vitanda vyenu serikali.